Musar, kimeleji kara agegure Mary, kimeleji kararan Jennifer amu yayochekitu ng'alek. Lakini pasta acha kei chebiosok petushek chechang kora. Yandap ketebi kora agun kapitech met. Unungoit agot musega agotuit magengetosi gelolonyi chakula. Magengetieni asubuhi mustoi kwa merubet akwendot koimen na kawendot fetena. Kocham kotishenech kola amutusiet. Kegu sawa. So agot akichek kakitishan chita gelechi misiet oret akwangnisiet karibu kwa it. Kokochulakis ng'alek akoketestai komye. So pasta iyanwech akichek kunoto kora simangotepi chepyoset agenge kowalge mising. So sitachukua nafasi kubwa, wacha nimkaribishe mjumbe wangu ambaye namheshimu sana, ambayo anaitwa Engineer Sudi, and I can equate you Sudi with mzee. Unajua mzee Masit kokiteche red kutigeiwei kele mewel red semakisopsopin lolet akondap kotishanese ne biikab Wasingishu kole mokere kotab sait keikeiyo ndimachendi kokisit ndimamba Masit pokanam plotit akotech ngolinde kotoek Eldoret City korobokchi mzee. So akinye Sudi tebe yata akitech komye sikeker tugul kotab sait amu kiketech tugul Eldoret. Karibu sana Engineer Sudi. Kotoma kotonon Mheshimiwa Sudi, kuna kitu nilinot mimi na niko kwa kamati ya administration, mahiri organize an administration. Administration village elder kirwogin county commissioner ongetie gegero wapigie makofi, wamesema pole yao kwa pamoja. Kuna mzee wa cooperatives anaitwa Kiberenga ngunyi Agno, pia na yeye arecognizewe, he's done a good job. Mheshimiwa engineer, karibu sana. Agimwaje ngalio espoyo na sugu ibe metingi rilinyiki sinungu ngosir ninyo kuga. Angai mwa. Kwa familia ya mzee wetu, mzee Masit, baba wetu, rafiki wetu, mzee wetu Raila Odinga, kanisa letu takatifu, walio tuongoza leo kwa mahubiri, viongozi wote walio hapa akitulu na wenye uchamgei. Bwana Yesu asifiwe. Hata wenye waendi kanisani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja hapa kwa sherehe ya mzee huyu rafiki wetu. Nimekuja kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya marafiki wengi, kwa niaba ya wanakapsuleti kwa jumla. Nataka niseme tumekuja kwa sababu mzee huyu mimi nilimjua miaka 24-25 wakati niliingia Eldoret. Tulikuwa tunaenda kule Volcano, walikuwa na matumbo mzuri sana, na hiyo ndio tulikuwa tunapanga Volcano. Na kupitia kwa hiyo wakati nikapata kujuana na watoto wake wote, kibi yako Kolo na wengine wote, tukawa marafiki. Na ndio imetuleta hapa kupatia huyu mzee safari ya heshima. Ukisoma historia ya huyu mzee, walitoka mbali sana. Huyu mzee hakuna kazi ya kufanya. Amefanya asoling yote mpaka kule Uganda, akarudi, amehangaika kwa hii dunia mpaka leo. Sasa tumekuja hapa kwa heshima, kwa kumpatia safari yake ya mwisho. Na mimi nataka niseme, na pasta utusame kidogo. Unajua rafiki yangu Father Codius aliongea na akasema ati kwa sababu huyu mzee alikuwa na wake wanne, aliishi mrefu kidogo. Sijui watatu watakuja hapo, sijui wa pili. Na yeye akasema na sasa yeye ana. Na unajua wakati ulisema hiyo story, mzee akaniambia pale afai kuishi. Sasa na unajua Codius, nimekuambia mara mingi, unajua hakuna mtu alikulazimisha uende ukuwe Father Catholic. Wewe ndio ulijipeleka peke yako uende ukuwe Father Catholic. Sasa wacha gurigiret, wewe fumulia na ukae kwa laini hapo sababu huyu jamaa ana mtoto, ana gharama yake yote sisi tulibeba. Tunaambia tujenge nyumba ya Father, tujenge kanisa,
tupeleke chakula. Lakini si juzi jinsi walikuja wakasema hawataki harambee tena. Sasa sijui utakao. So lazima utafute godfathers kama waine watano. Kwa sababu watu wataumia sana ni Wakatoliki kwa sababu hauna bibi. Unajua hawa pastors wengine wako na familia. So wanaweza tafuta namna, lakini wewe uko na shida my friend. So ukae karibu na mimi nitakusaidia saidia tukienda tukienda mbele. Otherwise nataka niseme tumekuja hapa kwa heshima kubwa sana. Tumekuja hapa kwa heshima kwa sababu hao wasee ukisikia story yao. Ukisikia story ya kina Kiboki, hata Naskandie, hata Kibor, mwenye alikuwa mtu wa mkono na akakuja mpaka akapita hao wengine kidogo. Walikuwa na discipline. Walikuwa na ufumulivu. Walikuwa na bidii kubwa sana. Na ndio mimi nataka niseme kwa watoto wa mzee Mwasiti. Kitu ya muhimu, na nimefurahia sana vile wakili ameongea hapa. Kitu ya muhimu ni nyinyi mchunge jina ya Mwasiti. Na mimi niko na haki. Ile mali Mwasiti ametafuta na ile watoto Mwasiti amesaa ayambatani. Mimi nataka ni wapromise kama mnaweza kuwa na akili extra, hii mali ya Mwasiti wekeni kwa foundation ama mtafute namna. Alafu nyinyi mjitafutie mali yenu sasa nyinyi. Alafu hii ya Mwasiti ni mnajilipa mshahara kidogo ama dividends kwa mwaka, ili jina ya mzee Mwasiti ifanye nini? Ibaki. That's the best way. Lakini sasa unajua Mwasiti ni mtu yangu. Hata kama mimi ni mdogo, kuna mahali mimi nashinda hata baba Dinga hapa. Unajua Mwasiti nimejaribu kuangalia watoto wake ni 25. Nafanya sababu yangu pole pole ni 25. Na mimi niko nusu ya Mwasiti. Huyu ni mtu wangu sana huyu mzee. Nimekuja hapa kwanza kwa sababu ya hiyo, kwa sababu nilitamani ndio kuna mtu yangu hapa mahali hapa leo. Sasa wewe kwa dia sunaongea hapa na una hata namna. Hata uwezi ongelesha mtu. Na ulikosea sana. You are very handsome. Wewe uliwacha kuwa alafu ukakuja ukaenda kuwa. So mimi nataka niseme tumekuja hapa kwa heshima kubwa. Ya pili, nataka marafiki wetu, sisi kama vijana tukio kule Eldoret, wakati tulikutana na vijana wenzangu tukianza maisha kule town, nataka marafiki yetu wote wasimame, marafiki wa Kolo na team, nataka wote msimame muonekane. Najua wengine wako huko nje na hawa, sisi wote ni timu moja na tunashirikiana. Tukiwa na maneno mazuri tunashirikiana, tukiwa na kanisa ya kujenga tunashirikiana, tukiwa na maneno kama haya tunashirikiana. Sisi ni timu moja na sisi ni jamii moja, na hii timu yetu na jamii yetu hatuna ukabila. Sisi wote ni kitu moja na tunashirikiana kama timu ili tuweze kuendesha maneno. Rafiki yetu maestro kuna wakati anajiitanga Kamlesh Patni, kuna wakati anajiita maestro na kuna wakati anajiita Rono. Na mzee kaini chini, huyu Rono akiwa na wakati alikuwa na pesa mingi alikuwa anaitwa Kamlesh Patni, wakati pesa inapungua anaitwa maestro, wakati hana kabisa anaitwa Rono. So sijui saa hii anaitwa Rono ama anaitwa maestro ama anaitwa Kamlesh. So sijui tuko wapi. Nataka niseme mambo yenye nimesikia mkisema hapa. Mnajua tumetoka kwa uchaguzi mwaka mbili iliyopita, na baba alikuwa competitor wa William Ruto. Na mimi nataka nikukorrect wewe, former governor Tolgos, rafiki yangu. Huyu mzee ulise yeye zumegane ni rafiki yangu zaidi ya miaka 15. Miaka 17 actually. Hata nikimpigia simu awezi sema Sudi, amsema kijana yangu. Penye tunawachania hata ni kwa kura hapo. Lakini baada ya kura mimi na kwanga mtu ya kwanza kuongea naye. So kuja pole pole wewe bado huko mbali. Kuja pole pole. So si nini sana. Useme ati sasa nyinyi mmekuja kama team. Kitu mimi nafurahia na nataka niseme hapa.
inafikanga mahali kwa hii dunia na maneno mingi. Inafika mahali unasema Kenya yetu ni kubwa kuliko sisi wote. Na kama kuna kitu mimi ndapatia hongera mzee wetu Raila Odinga. Hata saa zingine huwa nakasirika. Lakini mliona juzi. Unajua watu wengi wanafikiria ati hii serikali ni ya muungano. Hii serikali ilifika mahali mzee huyo akasema inji yetu ni kubwa kuliko sisi wote. Na wakati alisema hivyo pia akakutana na ndugu yake William, ni mtu mungwana. Akasema pia yeye apende ukabila. Hakuenda kuongea na Raila wakaandika agreement ya kuunganisha serikali. Lakini kulingana na wisdom yake pia William Ruto anajua watu wa ODM. Anajua fulani fulani na akaomba mzee waje tupanue serikali, waje bado nipeane fiketi. Kwa sababu ili tuunganisha watu wote. So hata mkisikia filamu zao anasema CEO eti walikana kusema tutengeneze coalition government. Ilikuwa inafika mahali lazima ukubali useme inji yetu ni kubwa kuliko sisi wote. Na nataka niseme pia mzee huyu alikuwa competitor wa William Ruto. Na dada wetu Irene alikuwa na mzee Raila Odinga. Haimaanishi, najua hii maneno ni kujipanga na ukarabati na kuangalia vile inakaa. So Irene alikuwa upande wa mzee. Kama wangefaulu, wangefaulu na mzee. Lakini pia sisi tulikuwa hapo na macho. Tunaangalia kabisa tunasema, so kwa sababu sisi tulifaulu na Irene ni mtoto hapa nyumbani. Irene sio mgeni kwa William Ruto, Irene sio mgeni kwangu, Irene sio mgeni kwa mtu yote. Ni ile tu hata wewe kolo ujenikumbusha. Tunataka tuambia Irene kama anatusikia penye yako, funga firako, kuja nyumbani. Kuja nyumbani tushirikiane tufanye kazi. Yeye naye alikuwa anacheza mpira yake. Kataleza kidogo, sisi tuko tunacheza pia mpira yetu. So lakini haina uadui. Kwa sababu watu wengi wanaanza kuwa wanashangaa mimi nimekuja hapa namna gani. Hawa watoto wa boma hii na mzee huyu alikuwa rafiki yangu. Although kama hawa ukiona huyu mzee, uone huyu mzee mwingine, uone wenye walikuwa hapa akina Mika, ni watu hata ufanyia wa nini? Akina Menjo. Hawa Yesu toka kwa Raila. So you don't have to waste your time. Unawaacha hawa wakae namna hiyo. Tena tukikutana kama leo tunaelekea na safari, tunaenda mbele. Lakini kitu ya muhimu, tusikue na chuki. Tuache ukabila. Sisi kama viongozi ukishapewa uongoze. Mimi ninaongoza Kapseret. Niko na kabila zote pale. Na hata nikiwa kwa UDA wote wananipigia kura mpaka watu wa baba because wanaelewa na wanajua mimi sina ukabila. Na hata kama wanapiga hiyo kura nyingine ya juu kwa baba lakini nyingine hapa chini yote wanatupigia. Na mimi nataka niwaombe kama viongozi wa Kenya. Ukishachaguliwa wacha mambo ya ukabila. Na kuna mfano nimetoa mara mingi na nitarudia hapa. Unajua unapata viongozi wengine wanasema ati watu wetu, watu wangu. Tafadhali. Ukishafika kiwango fulani ongea kuhusu Kenya. Unajua wacha niwapatie mfano mzuri. Watu wa Central Kenya. Ukisema ati watu wa Central Kenya ni watu wangu. Mimi ninasema hivi. Watu kama wa Central Kenya kwa mfano, hiyo Central ni just production. Wanasalio tu huko. Lakini ukisunga Kenya mzima kuanzia Lamu, Mombasa, Malindi, ukuje Nairobi, uende wapi, uende Lodo, uende Bungoma, ukuje hapa Eldoret, watu wa Central Kenya wako kila mahali. Kwanza hao wanatakana waseme konsensi yetu ni Kenya. Lakini unapata kuna mtu mwingine bado anataka kufuta watu wote, watu wangu wako na wangu. Hiyo tafadhali mimi nataka niwaombe tushikane na tuungane. Ukiomba kura Kenya hii, omba kura na sera. Omba kura na urafiki. Onesha roho yako. Lakini mambo ya kusema tena ati sisi kama Wakalenjin, Wajeluo, siji wa Kamba. Na ndio unaona Tanzania wametushinda by far because mambo na ukabila waliacha kitabu. So mimi nataka nikuambie mzee wetu Raila Odinga, sisi ni watu yako. Na unajua that 207 tulichoma lami kwa sababu yako.
yani tulijaribu yenye tunaweza. Lakini mambo yakakuja namna hii, tukapata mtoto wetu pia akakuwa na interest ya kuwa rais. Sasa tukaanza tena kuhangaika naye, wewe ukahangaika na wengine, umehangaika na wengine. Lakini Kenya ni yetu sisi wote. Nataka nikuambie kwa mambo na AU. Huwa ninaona kuna watu wanasikia vibaya na wako na issues, so sijui tunge support nani. Huyu mzee tusipende, tupende tusipende, amechangia mali kubwa sana katika taifa letu la Kenya. Kama ni maneno na katiba, kama ni maneno na dictatorship, kama ni maneno na nini, amepigana na hiyo mambo yote. So pia tukue watu wako na asante. Na for the first time Menjo amesema kitu, unajua mimi sikubaliangi na Menjo sana. Lakini leo kuna hiyo maneno ya katiba ameongea, nafikiri uko na point. Katiba yetu ya Kenya iko na kasoro. Kwa sababu ukiona kasi yenye CDF inayofanya katika constituency ama Kenya, counties hayezi kufanya. Counties ni mall kubwa tu iko hapo, lakini ukifanya hesabu vizuri wafanya kazi ni wengi, pesa sijui na ni kidogo. Yani bado inatafutiwa structure yenye pesa itakuwa inakuja direct kwa mwananchi kwa project. So kwa hiyo kwa Menjo, mimi niko na wewe, lakini hiyo nyingine mimi siko na wewe, so unajua hapa nataka niseme asanteni sana kwa rafiki yetu Kolo. Tumekuja kusimama na wewe, tumekuja kusimama kama marafiki, tumekuja kama marafiki ya familia, na sisi wote ni kitu moja, na tuungane na tushikane na tuache ukabila. Agona ballet pick up call engine onge metengatko onge metengatko onge namge ngwaiji hine gainyo I support ni jenga gane ya inyo ago migine tumo na pick up call engine na maja moyi wakran tumo tebege pick up call engine ole amunne ngo namjin bo call engine ngachar kongwan ngemon otebege swali nata migine tumo na migi na ngwan kuka nam kitab kolenjin ngajar migi na ngwan kora kuka nyur kitab kolenjin ki lekini nga bo injana kwe ku chut mute ko it hamote begele punno na ngaleju yo ote bege ko mie mo migi ni gitinye bigab kolenjin mi bi ke tungu tugu ke jang chumbe jenga bo ote bege ngu nyur na ko na ngwan kidu kidogo u chut kwe maste ta por yit. Aga meja tangasan inyo. Ago pik choki ay tuk choki kya inyo kwanyo jigat. Kwanyo jigat amu mele ni kya ya mu gimaja kwai. Kya ya mu absanandit nebo pik alak jigimi ya wale. Chungu sistus kuga sende kiput ne ende kelia. So ameja wanay. Ngunyur kitab keyo analakko naba keyo kina gararan. Kusabos ki soji. Ako tegi lagi nyuri ni naga kota sakui kaya yang sumo mute bi soju tegi cipori ane mute nemu gila ni ane kota sedai. Dongen ngalai kimi emoni tu sistu si kasa amajamokci. Ako lo ngamu ayu aku. Ako badan abara buta ini uye bangal aku ya petu nge nyuri ngajaret kora. Pika aku alenjin. Lah, makasih nara isi. So mujud poriat nu mungkin. Ya kira in uku kuselebih dari ada yang nyaw. Hei, kaki orang berkomen. Ayah, dia mua, bapa elgi orang berkat berkomen. Kau kion, kau anak ajar. Ayah, Maya nak atas ni. Kau beli je kuri itu ni gini yang nyaw. Kau kimi tu bayar dani. Kau bawa anak ajar orang lain guna. Coba orang. Fahy dengan kau ikat. Urip kia kau ngam begitu. Menyusun kau barikisan. Asante sana mheshimiwa Sudi, ulikuwa unaanza kuongelea county za Tetemeka na Lara kwa manyumbani tapache vyoso kusikia tiarta ingeni lenge tiarta county sikia tiarta agene timeta manyor taman shobonyo betu taka. Wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe gavana wa Raila, his excellency deputy governor Wesley Rotich. Karibu sana gavana. Asante sana familia ya mzee wetu mwenda zake mzee Masit chumio.